Atuambie kwamba ni nini ambacho kiliweza kufanyika. Kwanza kabisa umesema kwa majina unaitwaje? Naitwa Nancy Kansime. Aha. Kutoka Nyamache. Saidi hapo basi. Nyamache ndio nyumbani. Ya Nyamache ndio nyumbani. Umekuja na masi wakati mmoja? Ya masi amekuja on date 20, yes. Nikakuja 28. Okay. Ya mwezi wa tatu. Okay. Ya. Hapa katikati umekutana naye? Ya tumekutana naye. Wakati wa mwisho? Tulikuwa naye on Wednesday. Mm-hmm. Ya ndio hiyo Wednesday tulikuwa naye mimi na rafiki yangu Doris na Gift. Yes. Tulikuwa tumagena hapo. Mm-hmm. Tulikuwa tuna plan tukutane Kisii Town tufanye party. Okay. Tuwa kukaa gari for 2 years kuteseka huko tukaamua tukuje tukae nyumbani. Tukae pamoja tu enjoy. Muji nice. Ya. Sasa hiyo siku ndio tulikuwa naye hapo last time. Ya tukasema tuende kutengeneza nywele. Hata mimi nilikuwa nimetengeneza lakini nimetoa. Kai. Tulikuwa tumetengeneza steady yenye inafanana na Gift. Okay. Amekufa akiwa ameshuka hiyo. So tukaona no need, wacha tutoe hizo. Mukatoa. Yeah, we were to meet on Sunday kwa kinapeti. Kuna msichana mwenye alikuwa mgonjwa Iraq. Yeah, tuko to meet kwa watu wanamjua. So at Friday morning akatuambia ametengeneza nywele, akatumia picha mkitaka mtasiona, akatuambia mimi niko ready. Pia sisi tukamwambia tuko ready. Yani so, umeshuka ya, kwa sababu mode. ya kuenjoy ya kufanya part. Okay. Tulikuwa na vacation. Aha. On Kamla Bank Kisii. Yeah. Okay. Yeah. Sasa hiyo siku Friday akatuambia ametengeneza nywele, akatumia picha. On Saturday tukasema tutaenda kanisa. But that Friday kuna matanga mamake walikuwa wanaenda. Wakamwambia hiyo Friday akamwambia mamake anasikia baridi. Hata si atupigia simu akasema I'm not feeling well, nasikia niko na baridi. Tukamwambia faa masweta, maybe ni baridi juu wewe ni mgeni huko Kenya. Aya, sasa venye ilifika on Friday morning akasidiwa. Akapigia mamake simu alikuwa ameshatoka. Sasa akapigia mamake simu akamwambia mami nasikia kama nashindwa kupumua. Ndio mamake akamwambia kuja kwa barabara, kuna barabara nyingine iko hapo chini. Mm-hmm. Akuje hadi hapo amchukue hosi. Mamake akaja na bike akampandisha juu tena wakaenda hosi hapa Magena. Kuna dispensary iko hapo. So after that alikuwa anapumua kwa nguvu sana juu I video call nikamwona. Baadaye alikuwa anapumua sana lakini that time aliambia mamake ampe soda na mkate. Wakampea akakula vizuri akasema niko poa twende kwa nyumba. So wakati wamefika kwa barabara wanaenda kwa nyumba ndio tena akasema bado unaisikia hiyo vibaya. So ndio wakarudi kwa hospitali, daktari akawaambia mpeleke Nyamache ama mpeleke Ugembo. So wakaamua waende Ugembo. Masi amefika Ugembo akashindwa kupumua kabisa. Ndio akamwambia mamake bye, mimi nimekufa, ule watoto wetu kuna ndugu zake wenye wamekufa. That is a short story. Masi hakuwa mgonjwa. Alikufa tu hivyo. Yeah. Na akasema bye nimekufa mimi. Yeah, akitoa niambia mamake nitaika kwa Kisii. Nti mama bangorire tingo nyarakobera nayo ndendira abana ba mintabake. Na akampigia bye. Alimwambia tu mamake asidi kudao watoto wake wadogo nyo amebaki. Ana watoto wangapi? Ah, brother yake na sister yake ana mtoto ni msichana mdogo. Oh, yani mandugu zake. Yeah. Yamaanisha kwamba yeye ndiye alikuwa breadwinner. Yeah, there is firstborn lakini Gifty ndiye yani chicho, yani kuna hata kwa familia kuna firstborn lakini yes, kuna mwenye yes. Akona yeah, by the way ndiye alikuwa breadwinner kwa familia yao. Okay. Yeah. Yeye mamake alikuwa anamtegemea sana sana. Yeah. Baada ya kuhuzunisha sana mpenzi mtazamaji basi umesikia mambo hayo ni mambo ambayo yanaleta baridi hata wewe mwenyewe unasikia kwamba baridi na kuingia kwa sababu ni habari ambayo it was never expected. Wameshuka wote watatu wafanye party lakini hawakuifanya. Na kisha baadaye ameacha maneno kwamba washamumaliza mama awalinde wadogo wake. Na kwa sasa tuko hapa kwao si mbali sana. We're heading home na tupate habari zaidi. Na kweli tumefanya video hii ama tumefanya kufuatilia story hii kwa sababu huyu dada ni dada ambaye alikuwa anajulikana. Wengi walikuwa wanamjua kama Gifty. Na ukienda TikTok baadhi ya hizo video tumekuonyesha ni chache lakini alifanya nyingi yamaanisha kwamba yeye ni celeb. Tumefuata tupate kujua kwamba ni yepi ambayo wamepanga. Na since yeye ni celeb na alikuwa anajulikana na wengi walikuwa wanampenda sana. Mipangilio ya mazishi